Hello guys, it's your boy the Kush ndani ya Embu TV, na leo tuko hapa kwa streets, tuko kwa main gate ya Embu University, na tunataka kuuliza tu swali moja. Tunataka kujua watu watafanya nini na 1 million Kenya shilling. Sasa acha tuone venye watu wanafikiria, venye students hapo watafikiria venye wanaweza fanyia 1 million. So unaitwa nani? Mimi naitwa Dorcas. Unafanya course gani? Nafanya IT. Uko which year? Uko first year. So tulikuwa tunataka kujua aje, ukipewa 1 million sasa utafanya nini hiyo pesa? Mimi nikipata 1 million kwanza nalipa fee ya next semester. You serious? Tena nafungua like hardware. Hivyo naweza hadi kuwapesha watu. Na interest ipo sasa. So bado utaendelea tu na masomo? Nitaendelea tu. Alafu ukipata boyfriend wako na babako wakitandikwa, utaokoa nani kwanza? Hey, y'all, come look at this. Naokoa budangu kwanza. So boyfriend wako kwanza atandikwe? Ai, atandikwe. Juu sasa hiyo, maybe adi was not meant to be mine. Budako kwanza aokolewe. Kwanza aokolewe. Boyfriend wako si hata akiumia atatibiwa tu? Atatibiwa tu, kuna madaktari. Juu niko na 1 million nitampeleka wasi. Akitaka outside country.